unajua hashtag yetu imekuwa tusidanganyane. Na hii earthquake leo Msalia, it has already claimed 2 victims. Mimi nimeshangaa. Na mimi kama kijana mdogo paka mimi niongee na mimi paka niseme ukweli. Mimi nilialikwa katika kongamano ya KANU. Vile nilienda kule kwa KANU, walialika marafiki zao. Na vile marafiki zao walikuja, hatukukasirika, tulikaa nao pale pale. Mimi nilialikwa kwa kongamano la WIPA. Na vile tulifika huko, tulipata wamealika marafiki zao. Hatukukasirika. Leo mimi nimeshangaa. Ati majamaa wanakuja kwa harusi yetu, wanaona tumealika marafiki, ati wanakasirika, wanakanyaga mguu bwana. Mimi ningependa kuomba sisi tuweke Kenya pamoja, si ndio? Mheshimiwa Msalia anajua utaongea nao, tusonge pamoja, tuunde Kenya moja pamoja. Hao ni mandugu zetu, tumekuwa nao kwa One Kenya, we are going to persuade.